wanafunzi wetu, wageni wetu wa pipeline, wananchi wa Masangora, mbunge wetu ambaye yuko hapa, rafiki yetu. Songa mbele, tutayama we. Songa mbele, watu watuone. Songa mbele, tutayama we. Songa mbele, tutayama we. Songa mbele, watu watuone. Songa mbele. Shule hii ikiwa kuku, mimi nimekuwa hapa nikiona hii shule ikiwa kuku tu. Lakini siku za hivi karibuni namshukuru Mungu kwa sababu tumeweka pesa hapa. Sasa shule inang'ara. Inang'ara ama haing'ari? Watoto wetu wa kike ni sasa hivi ndio tunapata nafasi ya kuweza hata kuwa na shule ambayo imetengwa rasmi kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Na jambo hilo sisi hatulichukulii na mzaha. Ndio maana mimi nilipokuwa mbunge nimepata shule za sekondari. Kwanza kabla niwe mbunge nimeanzisha shule 9 ikiwemo hii. Zile tunaanzisha tu na harambee za sekondari. Na sasa hivi ninapozungumza na wewe tumeanza tumekuwa na wakati nimechaguliwa hapa nimepata shule 24 ikiwemo zile 9 ambazo mimi nimeanzisha. Tumeongeza zingine 12. So that sasa tuko na shule 24 ukiongeza 12 zinakuwa ni 36 za sekondari mpya. Shule za primary tumeongeza shule 26 nafikiri. 26. Tumekuwa na shule 66, tumeongeza zingine 26. Sasa hapo utapata kwamba tumepiga karibu, tunafika karibu 90. Na tunafanya hivyo kwa sababu gani? Ili mzazi aweze kuwa na unafuu wa kupeleka watoto wake shule kwa urahisi na kwa pesa ambaye anaweza kumudu. Na watoto wetu pia tunawapatia encouragement ili waweze kuenda shule iliyo karibu, wasiende shule mbali ili waweze kumaliza masomo yao. Kwa hivyo mambo haya yote tunayafanya ili tuweze kuchangia gurudumu la maendeleo katika eneo hili. Mgeni wa heshima, vile vile naomba nikujulishe kwamba watu hawa